Awali ya yote nitoe shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Spika wetu kwa sababu anafanya jambo hili kwa moja, unaona kwamba ni kitu ambacho kinatoka ndani ya moyo wake, kwa sababu si jambo ambalo analifanya kwa kubahatisha. Jambo hili analifanya kila mwaka. Anafanya jambo ambalo pamoja na kwamba linagusa mwezi wa kufunga wa Waislamu, mwezi wa Ramadhani, na linagusa futari ambayo ni ibada ya kufungulia saumu, lakini ni kiunganishi cha wana Mbeya. Hapa tupo tumekusanyika Waislamu, wasiokuwa Waislamu na watu wengine tofauti, tupo kwa pamoja, na ni kitu ambacho kinatuunganisha kila mwaka. Amezungumza chifu hapa namna gani jambo hili linavyokuwa na uzuri. Kwa hivyo nimpongeze sana Mheshimiwa Spika wetu kwa hili analolifanya, na kwa hili analolifanya pamoja na mengine ambayo ndugu yetu, dada yetu, kiongozi wetu anayefanya tukiyashuhudia. Kushiriki kwake kwa karibu sana katika furaha na huzuni katika mambo yetu wana Mbeya ni mambo makubwa sana, ni mambo ambayo yanatoa ishara ya kwamba ni kiongozi wa aina yake, yanatoa ishara kwamba yeye ni tunu yetu ya Mbeya. Sasa ndugu zangu, kama hali ni hiyo, basi tusipoteze tunu yetu. Mheshimiwa ni tunu yetu, na tunu siku zote ni kitu cha thamani kubwa, na tunu inatakiwa kulindwa. Kwa hivyo kadri hali ilivyo mbele, kuna uchaguzi na vitu vingine tofauti, tuwe makini. Kupata kiongozi wa aina hii ni jambo la bahati. Kuna mikoa inalia, inatamani hasa kuwa na mtu kama huyu. Kwa hivyo tumlinde, tuwe naye, tushikamane naye. Na bahati ya nchi yetu leo hii Mbeya tunaye kiongozi wetu Dr. Tulia Ackson Mwansasu, lakini nchi yetu ina mama mwingine jasiri, Dr. Samia Suluhu Hassan, kiongozi ambaye ujasiri wake, ukakamavu wake na mipango yake anavyoifanya, maendeleo ya nchi yetu yanaonekana namna gani yanakwenda.